Tanzania inasimama kwenye njia panda ya kihistoria. Ni wakati ambao taifa linajiuliza maswali mazito. Je, mamlaka bado yanatoka kwa wananchi? Je, katiba bado ipo na inalinda haki za raia? Je, amani inayotamkwa ni ya kweli au ya kupumbaza na bado inasimama juu ya haki na ridhaa ya wananchi? Mwaka wa 2025 haukuwa mwaka wa kawaida. Ulikuwa mwaka ambao mkataba wa kijamii kati ya dola na mwananchi ulipimwa kwa uzito wake. Ulikuwa ni mwaka wa maamuzi magumu, maumivu makubwa, lakini pia mwamko wa kihistoria wa dhamira ya Watanzania ya kudai haki, uhuru na demokrasia ya kweli. Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, napenda kuwashukuru kwa dhati wananchi wetu, viongozi wetu katika ngazi zote na Watanzania wote waliokataa kunyamaza mbele ya dhuluma. Uvumilivu wenu, ujasiri wenu na imani yenu katika haki ni ushahidi kwamba tumaini la taifa hili bado liko hai. Demokrasia ya ndani, mfano wa Tanzania tunayoitaka. Watanzania wenzangu, mwaka wa 2025 ulianza kwa Chadema kuandika historia muhimu katika demokrasia ya ndani ya chama. Kupitia mkutano mkuu wake wa taifa, wanachama walitumia haki yao ya msingi ya kidemokrasia kuchagua viongozi wao kwa uhuru, uwazi na uwajibikaji. Katika mchakato huo, ndugu Tundu Antipas Lissu alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema, akirithi uongozi kutoka kwa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe ambaye alikitumikia chama kwa takribani miaka 21 kwa ujasiri na kujitoa sana. Sambamba na hilo, mimi John Wegesa Heche nilichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bara, ndugu Saidi Mzee kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar, na baraza kuu la chama liliwathibitisha ndugu John Mnyika kuwa katibu mkuu, ndugu Amani Gorugwa kuwa naibu katibu mkuu bara, ndugu Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, na pamoja na wajumbe 5 wa kamati kuu ya chama. Uchaguzi huu haukuwa tukio la kichama pekee. Ulikuwa ni ushahidi wa vitendo kwamba demokrasia inawezekana Tanzania, kwamba taasisi zinaweza kuheshimu katiba zao, zinaweza kubadilika kwa amani, na kwamba tofauti za mawazo zinaweza kusimamiwa kwa heshima. Hii ndiyo Tanzania tunayoitaka. Ndugu Tundu Antipas Lissu kama haki nchini. Hata hivyo, watesabu ili ing'ae, ili iendelee kung'aa, na thamani ya Tundu Lissu anaendelea kuwa dhahabu inayoendelea kuongezeka thamani. Pia ni tunu ya taifa hili katika mapambano ya kudai utawala wa demokrasia na haki hapa nchini. Aidha, kama chama na nchi kwa ujumla, tunatambua, kuheshimu jina la Tundu Antipas Lissu kupendekezwa, yaani kuwa nominated kwenye mchakato wa awali wa mshindi wa tuzo ya Nobeli. Kwa hakika hii ni heshima sana kwa chama chetu, nchi yetu na bara la Afrika kwa ujumla. Namba 3, umoja wa chama, nguzo ya mapambano ya kitaifa. Watanzania wenzangu, umoja wetu ndani ya chama si kauli, ni pumzi ya uhai wa harakati zetu. Ni katika mshikamano ndipo chama kinaishi, kinapona na kinashinda. Tofauti za mawazo ndani ya Chama cha Demokrasia sio ufa, ni msingi ya kujenga hoja bora na uamuzi thabiti. Tunapokubaliana kutofautiana kwa heshima na kusimama pamoja mara baada ya maamuzi yanapofikiwa, tunaifanya Chadema iwe bora zaidi. Nguvu ya kimaadili na iwe na nguvu ya kimaadili
na kisiasa isiyoyumbishwa. Kama alivyosema Aristotle, umoja wa wengi ni nguvu kuliko nguvu moja. Chadema itaendelea kuishi mioyoni mwa wananchi na wanachama wote, kwa sababu si nembo wala majengo, ni dhamira ya pamoja ya kupigania haki. Ni taasisi ya kitaifa, si mali ya mtu, familia au kikundi. Ni chombo cha wananchi cha kudai mabadiliko ya kweli. Chama kinapitia misimu, lakini roho ya umoja haifi, kujizalisha upya kila inapojaribiwa. Hapo ndipo harakati zinapokuwa kubwa kuliko hofu na matumaini yanakuwa makubwa kuliko vikwazo. Ndugu wa Tanzania, tukumbuke umoja na mshikamano wa chama ndio nguzo ya mapambano ya kitaifa. Tunapolinda umoja, tunalinda mustakabali wa demokrasia. Na kama alivyosema Martin Luther, nguvu ya kweli hupatikana pale watu wanapoungana kwa haki. Umoja wetu ni ahadi kwa wanachama na kwa wananchi. Umoja wetu ni ahadi kwa wanachama, kwa wananchi na kwa Watanzania wote. Namba 4. Chama chetu kilifungiwa kufanya shughuli zake za kisiasa kwa kisingizio ya kesi za uongo. Mwenyekiti wetu ndugu Tundu Antipas Lissu alibambikiziwa kesi nzito za kisiasa kwa lengo la kutisha na kuzima sauti ya mabadiliko. Wimbi la uteka. Namba 5. No reforms, no election, sauti ya wananchi na msingi wa mageuzi ya kimfumo. Watanzania wenzangu, kauli ya no reforms, no election haikuwa tishio wala ukaidi. Ilikuwa ni hoja ya kifizikia ya haki, kwamba uchaguzi bila mageuzi ya kimfumo na kitaasisi si zoezi la kidemokrasia, bali ni ibada ya kuhalalisha dhuluma. Kama lilivyosisitiza tamko la kimataifa la haki za binadamu kifungu cha 21, mapenzi ya watu ndio msingi wa mamlaka ya serikali. Mapenzi hayo yaoneshwe kupitia uchaguzi huru, haki na wawazi. Bila misingi hiyo, sanduku la kura hubaki kuwa tupu. Watanzania wenzangu, madai ya wananchi yalikuwa ya msingi na yasiyopingika. Wananchi walikuwa wanadai tume huru yenye mamlaka kamili ya kikatiba, marekebisho ya sheria kandamizi zinazonyima raia sauti, na ulinzi halisi wa haki za kisiasa na kiraia. Msimamo huu haukulenga kuvuruga amani, bali kulinda amani, kwa sababu amani isiyo na haki ni ukimya wa makaburini. Kama alivyoonya John Laws, sheria isiyo na haki si sheria, bali ni vurugu iliyorasimishwa. Hivyo mageuzi hayakuwa hiari ya kisiasa, bali ni sharti la uhalali wa dola. Watanzania wenzangu, ni jambo la kusikitisha kwamba badala ya majadiliano ya kitaifa, mamlaka zilichukua mabavu, vitisho na nguvu kupita kiasi. Lakini historia ina tabia ya kuwakumbuka waliokataa kupiga magoti mbele ya udhalimu. Vuguvugu la no reforms, no election linabaki kuwa alama ya mwamko wa kihistoria, ushahidi kwamba wananchi waligundua ukweli wa kimsingi: bila mageuzi ya kimfumo, uchaguzi sio suluhisho, bali ni tatizo linaloendelezwa. Hapo ndipo sauti ya wananchi inapogeuka kuwa falsafa ya ukombozi wa kisiasa. Ni namba zinazolingana na nchi zilizoko kwenye migogoro ya silaha au vita ya wenyewe kwa wenyewe. Katika mataifa yanayojitambulisha kama ya amani na utulivu kisiasa, hata vifo 10 vya kisiasa
huibua uchunguzi wa kimataifa na misukumo ya uwajibikaji. Hivyo basi, kilichotokea Tanzania kinakiuka hadhi yake kama nchi ya amani na kinaiweka katika ramani ya dunia kama taifa lililoshindwa kulinda uhai wa raia wake. Watanzania wenzangu, haya siyo matukio ya kawaida ya kisiasa. Ni makosa makubwa ya ubinadamu yanayopingana na misingi ya haki za binadamu inayotambuliwa kimataifa. Ndio maana Chadema inasisitiza uchunguzi huru, unaoaminika na wenye uwakilishi wa kimataifa, kwa sababu kiwango cha madhara kimevuka uwezo wa taasisi za ndani kujihakiki zenyewe. Taifa lolote linalojali heshima ya watu wake, linalojali heshima yake duniani, haliwezi kunyamazia damu ya raia wake ikimwagika bila ukweli na uwajibikaji. Na hapa kuna ukweli mchungu kwa watawala. Damu ya raia inapomwagika bila majibu, majonzi ya familia yanapogeuka takwimu za kutisha, na kilio cha wahanga kinaponyamazishwa na dola, serikali hupoteza sio tu uhalali wake kutawala, bali pia utu wa kimaadili wa kuongoza binadamu wenzao. Tunadai haki kwa wahanga, kwa waliopoteza viungo vyao, na kwa familia zilizobaki na majonzi yasiyo na majibu. Taifa haliwezi kujengwa juu ya damu ya raia wake na haki ikacheleweshwa kwa vigezo vya kitaifa na kimataifa. Hiyo ni haki iliyonyimwa. Namba 7, maumivu ya wananchi, demokrasia na maisha ya kila siku. Watanzania wenzangu, uchaguzi batili hauishii kwenye siasa pekee. Huingia moja kwa moja kwenye tumbo la mwananchi na heshima ya maisha yake ya kila siku. Ndiyo chanzo cha mkulima kukosa soko la mazao yake licha ya jasho lake, kijana kukosa ajira hata akiwa na elimu, mama kushindwa kulipa ada ya mtoto, na mfanyabiashara mdogo kunyimwa mtaji kwa mifumo isiyo na haki. Takwimu huonesha mwelekeo huu kwa ukali. Pale uwazi na uwajibikaji vinapodhoofika, uwekezaji hushuka na mapato ya kaya hupungua na gharama za maisha hupanda. Mizigo unaobebwa na wananchi wa kawaida, huu ni mzigo unaobebwa na wananchi wa kawaida, si watawala. Watanzania wenzangu, demokrasia ikifa, uchumi hufa. Haki ikikandamizwa, matumaini yanakufa, na hofu ikitawala, maendeleo husimama. Hizi si kauli za kisiasa pekee, bali ni ukweli unaothibitishwa na uzoefu wa mataifa mengine. Nchi zenye chaguzi huru na taasisi imara huongeza ajira, hupunguza umaskini na kuboresha huduma za jamii. Kinyume chake, pale sauti ya wananchi inaponyamazishwa, takwimu hubadilika kuwa maumivu na gharama hulipwa na mwananchi kila siku. Namba 8, mwelekeo wa Tanzania tunayoitaka. Watanzania wenzangu, tunaitaka Tanzania inayosimama juu ya katiba iliyo hai, si maandishi matupu, bali mkataba wa haki kati ya wananchi na dola. Tanzania inayotawaliwa na sheria, si matakwa ya wachache. Tanzania inayolinda haki za binadamu kama msingi wa utu, si hisani ya watawala. Tunakataa dhana potofu kwamba mamlaka huzaliwa kwa hofu. Mamlaka ya kweli hutoka kwa wananchi kwa ridhaa yao, si kutoka kwenye mtutu wa bunduki wala mihuri ya taasisi zilizotekwa na kupotoshwa. Watanzania wenzangu, Chadema tunadai katiba mpya ya wananchi, katiba itakayorudisha heshima ya kura, kusimika uwajibikaji na kufungua njia za haki kwa wote.
Tunadai tume huru ya uchaguzi ili sauti ya wananchi isizimwe, ili uamuzi wa wengi usipinduliwe na wachache. Haya si matamanio ya kisiasa, ni haki za msingi zinazostahili kutekelezwa sasa bila kuchelewa. Na tunadai uchumi unaomjali mwananchi wa kawaida, uchumi unaopima mafanikio kwa chakula mezani, ajira zenye staha na huduma bora, si kwa takwimu zinazoishi maisha ya watu. Kama alivyosema Jean-Jacques Rousseau, mtu huzaliwa huru, lakini kila mahali yuko katika minyororo. Minyororo hii ikivunjwa, Tanzania mpya itawezekana. Tanzania ya utu, haki, ujasiri wa mabadiliko. 8. Hiki kinachoitwa maridhiano ya kitaifa, ukweli, haki na uwajibikaji. Watanzania wenzangu, ni ubatili na dharau kubwa kwa Watanzania kuyaita maridhiano sasa, katika mazingira ambapo serikali iliamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi, vyama vya siasa, viongozi wa dini na wadau wa demokrasia juu ya hitaji ya nchi kuhusu mabadiliko, yani reforms ya mifumo ya uchaguzi. Ni wazi kabisa, hakuna maridhiano bila haki na hakuna haki bila uwajibikaji. Maridhiano yanapogeuzwa kuwa wito wa kusema songa mbele, badala ya kuamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi juu ya madai ya msingi walioyatoa na tahadhari walizozitoa awali, na matokeo yake serikali na vyombo vyake vya dola vikaunajisi uchaguzi na kujitangazia matokeo batili kwa makusudi, kufanya uhalifu wa kisiasa uliopelekea mauaji ya raia na uharibifu wa mali. Wito huo wa maridhiano ni wa kupumbaza na hauna ukweli nyuma yake. Maridhiano bila kukiri makosa na kuwajibisha waliotenda makosa, hapo maridhiano hugeuka kuwa aina ya ukandamizaji wa kumbukumbu wa mambo yaliyotokea. Watu wameuawa kwa maelfu, watu wamekuwa vilema, wamesingiziwa kesi za uongo, za uhaini. Taifa linaomboleza kwa machozi ambayo mpaka leo hayajakoma. Kama chama tulishauri kuwa ni vyema familia za wote waliouawa na kupata vilema zipewe fidia kama sehemu ya kuonesha kujali utu wa mtu. Tunafahamu haki si kulipiza kisasi. Haki ni kurejesha utu wa waathirika na imani ya wananchi katika taasisi za dola. Bila uwajibikaji wa waliohusika, iwe ni kupitia vyombo vya haki, tume huru za ukweli au marekebisho ya taasisi, maridhiano hubaki kuwa kauli ya kisiasa, si mkataba wa kijamii. Chadema tunaendelea kuomboleza nanyi wa Tanzania katika huzuni tuliopitia wote, na tutaendelea kuwapa faraja na matumaini kuwa iko siku itafika, hakika kila uovu, ukatili na hila itawajibishwa na haki kwa haki, na taifa litafikia kilele cha furaha na maendeleo ambayo tunayasubiri kwa muda mrefu sana. Chadema, chama chenu, hakitakuwa tayari kwa maridhiano yenye kupumbaza, kuhadaa, yenye ulaghai na yenye kuondoa taifa kwenye ukweli na haki. Kamwe hatutawasaliti wa Tanzania. Namba 9, mwelekeo wa harakati za Chadema. Watanzania wenzangu, Chadema itaendelea kuwa sauti huru, imara na yenye ya kuaminika ya wananchi, si kwa maneno bali kwa vitendo vinavyogusa maisha halisi ya Watanzania. Katika zama hizi za siasa mpya zinazotawaliwa na teknolojia, taarifa na mabadiliko ya kasi ya kijamii, Chadema inajitambulisha kama harakati ya kisiasa, yani modern political movement, inayosikiliza wananchi, inajifunza kutoka kwao na inayowapa jukwaa la kushiriki kikamilifu maamuzi yanayowahusu.
Siasa za kizazi kipya haziridhishwi tena na kauli za jumla au ahadi zisizokuwa na mifumo ya utekelezaji. Zinahitaji uwazi, uwajibikaji na uongozi unaoonekana na unaogusika, unaojibu changamoto za sasa kama ajira, gharama za maisha, haki za kidijitali na usawa wa kijamii. Katika mwelekeo huo, Chadema itaendelea kujenga na kuimarisha ushirikiano mpana wa kimkakati na vyama vya siasa vinavyoamini katika demokrasia ya kweli, asasi za kiraia, taasisi za kidini, wanazuoni, wanahabari na jumuiya za kimataifa. Ushirikiano huu si wa kimaslahi ya muda mfupi, bali ni sehemu ya falsafa ya siasa shirikishi, yani inclusive politics, inayotambua kuwa mapambano ya haki, demokrasia na maendeleo hayawezi kushindwa kwa chama kimoja pekee. Katika dunia ya leo ambapo demokrasia inakabiliwa na changamoto mpya kama kudhibiti taarifa, siasa za hofu, kudhoofisha taasisi, Chadema itaendelea kusimama kama nguzo ya kulinda maadili ya utawala wa sheria na haki za binadamu. Zaidi ya yote, Chadema inatambua kuwa mustakabali wa mabadiliko ya kweli upo mikononi mwa kizazi kipya. Hivyo, tutawekeza kwa makusudi katika kuandaa, kulea na kuwezesha vijana, hasa kizazi cha Gen Z, ili wawe si watazamaji wa siasa, bali wawe wabunifu, wapangaji na waendeshaji wa ajenda za mabadiliko. Hiki ni kizazi kilichokulia katika dunia ya kidijitali, chenye ufahamu mpana wa haki, chenye ujasiri wa kuuliza maswali magumu na kisichokubali tena siasa za mazoea. Chadema itaendelea kuwajengea vijana hawa misingi ya uongozi unaochanganya maadili, maarifa, ubunifu, ili wabebe bendera ya mabadiliko kwa ujasiri na maarifa na maadili, si kwa jaziba tu, bali kwa dira, nidhamu, uelewa wa kina wa changamoto za taifa. Kwa kufanya hivyo, Chadema inajipambanua si tu kama chama cha upinzani, bali kama harakati ya kizazi na fikra inayounganisha ndoto za vijana na matumaini ya taifa zima. Harakati inayotazama mbele, inayokumbatia siasa za kisasa na inayojitayarisha kuongoza Tanzania ya kesho kwa haki, uhuru na maendeleo jumuishi. Katika hili, tunajisikia fahari kuitwa wanaharakati ambao mapenzi yetu katika haki na utawala wa sheria na uzalendo wetu utabaki kuwa alama njema mbele ya Watanzania wote. Namba 9, wito wa kitaifa. Watanzania wenzangu, tunawaalika Watanzania wote bila kujali itikadi, vyama au misimamo ya kisiasa kusimama pamoja katika mapambano ya kizazi chetu, kudai haki sio na upendeleo, uhuru sio na hofu, na katiba inayotokana na ridhaa ya wananchi sio matakwa ya wachache. Huu sio wito wa chama, bali ni wito wa taifa. Si sauti ya hasira, bali dhamira. Si mwamko wa muda, bali ahadi ya mustakabali. Taifa linapokosa haki, hata amani hubaki kivuli, na katiba inapokosa uhalali wa wananchi, dola hubaki nguvu bila uhalisia wa ridhaa. Historia itatuuliza, na itafanya hivyo bila huruma, tulisimama upande gani wakati misingi ya taifa ilipokuwa inatetereka? Kama alivyoonya Edmund Burke, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing.
Ukimya wetu leo unaweza kuwa hatia ya kesho. Kutochukua hatua ni uamuzi wenye athari zake. Huu ni wakati wa kuchagua ujasiri badala ya hofu, ukweli badala ya urahisi, na mshikamano badala ya mgawanyiko. Tuchukue wajibu wa kizazi, tusimame kwa pamoja, tuseme kwa sauti moja, na tutende kwa hatua za kisheria na za amani, kwa sababu haki hujengwa na watu wanaokataa kunyamaza. Kama alivyosema Hannah Eldet, the most radical revolution will become a conservative the day after revolution. Hivyo mapambano yetu yasijengwe juu ya mihemko ya muda, bali juu ya misingi thabiti ya haki, uwajibikaji na heshima ya utu wa Mtanzania. Leo tunaitwa, kesho tutaulizwa. Sasa ndiyo wakati. Kwa umuhimu, tunaomba wanachama na Watanzania wote kuendelea kutuunga mkono na kuendelea kujiunga na Chadema kupitia mfumo wa Chadema Digital. Ni wakati sahihi sasa. Watanzania tusimame, tuhesabiwe. Hivyo hesabu yetu na isomeke kwa kujiunga kwa wingi kama wanachama wa chama hiki mnachokiamini. Aidha, tunawaalika wananchi wote kushiriki na kuungana nasi katika wiki ya maadhimisho kwa chama chetu ambayo yatahitimishwa kwenye kilele cha tarehe 21 Januari 2026, siku ambayo Chadema ilipata usajili rasmi wa kudumu kama chama cha siasa. Hitimisho. Watanzania wenzangu, mwaka 2026 usiwe mwaka wa ahadi tupu, bali uwe mwanzo wa awamu mpya ya mapambano ya kikatiba, kidemokrasia na kimaadili. Mapambano yanayomrejeshea mwananchi heshima yake, sauti yake na mustakabali wake. Historia imetufundisha jambo moja lisilopingika: hakuna dola iliyokuwa kubwa kuliko haki, na hakuna nguvu iliyokuwa imara kuliko umoja wa wananchi walioamua kusimama upande wa ukweli. Tukiwa wamoja, tukijawa na ujasiri wa kusema kweli, na tukiwa na imani isiyotikisika katika haki, tutavunja ukimya wa hofu na minyororo ya udhalimu. Kama alivyosema Martin Luther, the arc of moral universe is wrong, but it bends toward justice. Huu ni wakati wetu wa kupinda huo mkunjo wa historia kwa mikono yetu wenyewe. Kwa umoja wetu, kwa ujasiri wetu, kwa imani yetu na haki, tutashinda, sio kwa sababu ni rahisi, bali kwa sababu ni sahihi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Chadema. Asanteni kwa kunisikiliza.